Na bora la Kiswahili watazama nyota ya Kinjano kutangaza kutoka hapa mjini Kolwezi jimbo la Lwalaba nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tufungua kurasa wa habari pamoja na kijana moja mwenye umri ya miaka ya pata 30 aliyekutwa maiti mchana mwa Jumatano tarehe 1 Juni 2022 kando ya barabara Kazembe tupo ndani ya kata Joli site Lupundu, na chanzo cha kifo chake bado hujulikana. Mengi zaidi ni ndani ya ripoti hii. Kijana huyu mwenye miaka yapata 30 ametokea Kinshasa ili kuishi mjini Kolwezi kumepita siku kadhaa, ambako ameendelea na makazi zake za kibiashara kwenye barabara Kazembe eneo ya makutano na barabara Dilolo. Washuhuda pa nafasi wamesema ya kwamba kijana huyo kujulikana kwa jina la Jide amekuwa na afya bora Jumatano iliyopita. Sababu ya kufariki kwake hadi sasa bado kujulikana. Tunakonte kufanya so juste tu nachunga famille sa vile kuko deja ma communication na op, na komanda tunachunga famille kama famille na fika tunawapresente bintu vile tunawakia nawe kuchunga bonjo atabeba bitu yapo atukumuyua sa vile ni mukaji wa quartier yangu. Kama kuna tokea mambo atatu muyue, tunapashu pa kuintervenir, jo, roll it. Ni baada ya uchunguzi ya wenye mamlaka, ndipo mwili wa marehemu umepelekwa kunako eneo ya kuhifadhi wafu kwa Mwangeji. Kwa sasa, vitu vyake vilivyokutwa ndani ya duka, vyapatikana kunako ofisi ya kata Joli Sita, kwa kusubiri, kuwasili kwa jamaa yake. Na sasa tuelekee kwenye kilomita 120 na mji wa Kolwezi ndani ya kijiji Nsalabwe, ambako wakaji upande huo ndani ya teritori ya Lubudi wamestaki kampuni moja ya madini upande huo kuweza kuchafua mazingira. Kwa wametaka jambo moja tu, kuweza kuhamishwa upande huo. Mengi zaidi Fiston Salumu. Salabwe, kijiji kubwa kabisa kenye kupatikana kandokanda na kampuni moja ya madini ya pahali. Ufugo na kilimo ndio kazi yao ya tangu wa babu. Tangu wakati moja, hawa wakaaji ni wenye kumbwa na shida kabisa ile ya uharibifu ya mazingira, kama vile mkuu wa kijiji amefasiria. Hapa petu tuna magumu mingi sana. Mambo ya asidi. Ile mvumbi ya kutumika pati ya mamasini hiko na kuwe paka umukini mvumbi mingi sana inaleta magonjwa kwa watoto na kushiwa kubwa. Sasa tulapima kusema sema kume mtafuchie akiri hakuna ata solution. Hawa wakaji wote ya kijiji Nsalabwe wanania moja tu ile ya kuondoshwa. Kumbe kamba nuna sema ke shitu kwe sabu chafu vule buko pali njoo naweza kuitwamisha hata hapa penye pa mgini na kwa sababu tunaenda kujaria kwa shingine huo wakie wengi wa kutumikia pale. Yeye njoo anajua namna pale anaweka asidi na shii tuko karibu na asidi. Si anaweza kujua namna ya kusema atutoshe atufanye nini, yeye ataweza kutuwajia baba. Mwenye kuelewa kabisa shida ya wakaaji ya kijiji Salabwe, mwakilishi wa sultani mkuu Mwami ameaga kabisa kuwasindikiza. Comme c'est un besoin qui vient d'exprimer aujourd'hui. Kama vile wametoa shida yao leo ni vizuri kabisa, na sie tutakuwa tu wapatanishi kati yao na kampuni. Kama wamependelea kabisa kuhamishwa ni vizuri kabisa. Une bonne question, une bonne chose. Kuhi mambo tulitahidi kupata kampuni TFM ambayo ilistakiwa muhii mambo, nayo imehaga kujibu masiku za usoni. Na sasa turejee hapa mjini Kolwezi katika jimbo la Lwalaba, ambako kuna soko moja kuitwa Muyeja huko Kaziendeka pasipo shaka. Isipokuwa waendesha biashara upande huo wamesema ya kwamba watu wengi utamani kuendesha soko hili haramu wala kimagendo. Wameomba serikali jimboni ijitahidi kuweza kuwarudisha watu hao ndani ya soko. Mengi zaidi tazama. Salabwe, kijiji kubwa kabisa kenye kupatikana. Makazi ya uchuuzi ya Endeka vema kunako soko Muyeja. Ole ni kwamba sehemu nyingi ya baki wazi, wauzishaji wengine uamua kuendesha soko haramu. Matokeo ni kwamba wanaobaki ndani ya soko hii wapo katika wasiwasi. Donc watu wanatoka msoko papa. Kile kingi natosesha watu msoko. Njua nini? Watu wasa kreema msoko pa manyumba yapo. Njoo yenye ikunetu kree
ine tushindisha bantu kwa kuingia musoko kuyala. Iko na faire bantu wanatoka wanaenda kujisha aer. Bantu wanakimbia se bantu abauze. Basi batoshe kwa bantu bote beno jisha kumampembeni. Batulete yobo boko yale musoko komsa soko tupate kwenda kumbele. Administrateur wa soko hii kupitia katibu wake ameomba serikali jimboni kujihusisha ili soko Myeja itumike ifavyo. Marché Myeji tuko bien, kintu kimoya ni kuangalia bantu koma beko na souffrir parce que manque mbele ya makapital. En même temps bantu ba mingi abana musoko beko nenda ku mabarabara kule beko na ujishia. Kule beko na ujishia bene jeshape ku mikanda ya l'état. L'état shonem or uku kuko manga kabintu byote bikwako tuko na mamai tuko na matoilette. Kule beko beko exposé kuma misiba mbalimbali ya maaksidamu kutambuka mabalabala. Antuka abifurahishe, si tuweza kusema leta weke mukazo. Ile mukazo bantu bakuwe rassemble parfois shimoye. Njo kule leta tone amu paske kutakuwe perception ma diferente taxe. L'État a été retrouvé na ta réaliser ma projet ya kile kona ya développement. Maswala kuhusu kwa mishwa ndani ya soko Myeja hakuna anayetaka kuzungumzia. Na moja kwa moja tuelekee huko Kasaji, mji wa pili katika jimbo la Lualaba baada tu ya Kolwezi, ambako walio wazee wapo katika dhiki. Upande huo wameshutumu zaidi sana kutosaidiwa kimatunzo na wenye mamlaka. Wameomba hilo liweze kutanzuliwa kwa haraka. Mengi zaidi ni ndani ya ripoti. Wakazi wa hospitali ya wazee katika mji wa Kasaji wanaishi katika hali ya kusikitisha. Baadhi yao wamefariki mwezi Mei kutokana na ukosefu wa huduma za matibabu zinazofaa. Baadhi ya watu wengine wako katika hali mbaya kwa sasa. Kwa mabadiliko haya ya hali ya hewa, baridi kali imefanya watu hawa kubadilika kiafya. Treabo yana 5 mais aba ça c'est TTS sur le reste marche à trois pattes ils viennent se faire soigner. Je tourne à batunja ya bule, petite chirurgie ya bule, chakula ya bule, na kusitir ya bule. Kusitir par là, tourne na fabrication de cercueil na kwenda kubashitir. Alors, Daktari Kopadru Lonu anaisimamia wazee walio katika mazingira magumu na pia duni huko Kasaji, anatoa mwito kwa kuingilia serikali za mitaa na watu wenye mapenzi mema kwa ajili ya usimamizi wa watu hawa walio katika dhiki. Tunaomba mtu apone volonté yoyote. Sa mwenye television onawata kwa tarifanyaka. E mama done aritumaka biakuri. E apreye tunataya batu yote bataza kusaidia. Donc hii njia tuko naenda. Si bote njukule tuko naenda. Mama guverner kama yako natusikia, anapasha kusaidia bali baze. Se son no grand parent, no bibliothèque ancestrale. Mtu yote ya bonne volonté ula na penda kusaidia baze ule mtu kwa na mwaye asaidie bazazi yetu itazokea ya nafasa. Daktari Kopandru Lonu anaofia kuzorota kwa hali ikiwa hakuna kitakachofanyika ndani ya muda uliopangwa. Na tuzungumzie masuala mengine ambayo yanahusika sasa zaidi na siasa. Baada tu ya kuweza kutangazwa kwa serikali mpya katika jimbo la Lualaba, yani uboresho katika masekta mbalimbali, raia wa Lualaba wametoa mapendekezo zao kuhusu na matarajio kuhusu na timu mpya ambayo imeingia ndani ya serikali hii. Kutangazwa naye Fifi Masuka kupitia tangazo lake ambalo liweza kutangazwa kumepita wiki moja. Mengi zaidi ni hapa. Memba wapya ndani ya serikali jimbo la Lualaba wanapashwa kutumika ifaavyo ili kupewa tumaini tena na umma. Na kile kenyewe tutamilomba ifo mkuwe karibu ya population que nous sommes. Leo mkolwezi juu ya kumionyesha kweli amuna mai. Me service atitrei kwako. Me batu wa kolwezi meko banakunywa mai ya pui. Est-ce que vous êtes vous comprendrez quand même mwile angle. Wachuhuzi upande wao wasema waziri wa uchumi jimboni atakiwa kutumia vema jukumu lake. Sikia tunasikia tu bien vile problema inatoka ya sasa mbo. Problem ni mafatu na mapri. Ni shughuli tukunina na bei inapita ikuwe. Donc hakuna kile kitu kikubei ya china sasa.
na sio yenyewe bakuhusisha donc bila tuya nguvu. Wasanii kwao wataka waziri wa utamaduni na sanaa kuzidisha matendo yake kikazi ili sekta hii ipate kuinuliwa. Ile shitu na limiti yetu. Parce que avec mon moyen de kilogramme, tu vas kuandisha kimtiri ya nini ya walaba. Normalement, le gouvernement est pas sûr d'accompagner beaucoup plus, surtout si on retourne les volontés et en plus les artistes eux-mêmes. Quand j'ai trouvé les artistes, on a dû plaindre ça, c'est une faute à moyen. Alors, tant que le ministère y a culture et art, je parais aux artistes. Je ne pas sûr de songer que mon problème est chaque fois et chaque jour. Pourquoi? Plus que tout le monde a une organisation qui est née pour pousser les artistes de l'avant. Il y a que nous, les médecins, nous avons fait une mesure de grâce pour nous sentir pour nous pour que nous propice même de voir avant comme tout le monde a ailleurs. Wanaote wa Lualaba watazamia memba wapya ndani ya serikali jimboni Lualaba kuzidisha mbinu yao ya kazi ili mabadiliko kimaendeleo iwe wazi. Habari hiyo ndiyo yatamatisha matangazo haya kwa lugha tukufu na bora la Kiswahili, matangazo ambayo unaweza kuyasoma kwenye www.wangu.info. Usikose kupitia kwenye Facebook uko andika Wangu Info na kwenye YouTube tujulikana kwa jina la Wangu RTV. Asante kwa utazamaji wako, usiende mbali, tubaki tena, tukutane tena.